Huyo ni Kenny, niendekea mudhanga. Mumuita Vieta. Ndiye alikuwa amenipigia, tulikuwa tunaongea. Hello. Hola, wewe adina lecho itu wangu ya ando. Mama, ndedeze kushiasia. Wana inya akuma. Wana mengele. Kande na wali usuma. Iwe YouTube, we try vaiko dhama. Tiyo dhama, tikala vaiko katombi ya kibu. Wetu ni nani yetu makiwanza na nini katombi na ndege mazege ndana hika nesa lakini tuyo dhama na hata gumu chwa wadhe lakini tumwe tuyo dhama no medhenye tatu wana neto neno mkuni asimini mwe ngoo ni tuyo dhama. Nenda mkuni ya zimini mwe mwango uwe ni tuyo dhama. Natuika ayo kutika na hitu kitha mbisi matikoni. Kila muna kitha mbisi matikoni. Natuketha tukie ayo. Pengo mundu kalunga. Nimuoni yena mazakete. Wiki ya nesa mundu weka au. Ano iwa we wazimu we iwa. Chua iwa we ndo kama. Ni live nende ya kushia wathi. Unuwa kwa ni live TikTok ni yana mandeze kushia. Sawa hindi. Aya. Guys nimeachilia wimbo iko YouTube. Uyo ni Kenny nindekea mudhanga. Mumuita Vieta. Ndiye alikuwa amenipigia tulikuwa tunaongea. Hello. Hello. Poka kimazo hapo toni. Okay jana. Hello. Safari. Nesa. Aina nani ke challenge? Ndio kana mboka sha love ni ngokonia. Aya, mashia. Guys, nisaidieni kushare hiyo song iko YouTube. Mimi nataka kufanya challenge. Kibati kwa dama. Iko YouTube. Ni bacha tu mimi. Hebu ni cheni hiyo song iko YouTube, hiyo song iko sawa. Hiyo ngoma iko sawa. Hi mama Shane, thank you so much. Guys, nisaidieni kushare hiyo song. Nisaidieni kushare, help me sharing that song. Inaitwa Vaiko Dama. Vaiko Dama. Inaitwa Vaiko Dama. Nisaidieni kushare hiyo song kwa YouTube sasa hivi. Nilikuwa nataka kuiachia kesho la since kila mtu naona anashindia kazalo tuachilie song. Niko nimeiachilia. Kwa sana. Mnati andika comment bazo. Guys, simudu hivyo. Oh, kani taokoa.